Kwanza ningependa kuwashukuru wale ambao wamefanya hima hima na kuwasilisha kazi zao ambazo tulikuwa tumepeana nisha mbili. Kumbuka kwamba nilisisitiza tu kwamba ufanisi wa vipindi hivi vya insha utafikiwa tu iwapo sote tutaweza kuandika insha ambazo tulipeana za mazoezi, insha hizo zihakikiwe ipasavyo na vile vile tuweze kufanya marudio. Hatuwezi kurejelea ama kufanya marudio ya kazi ambayo hatujapima uwezo wa kila mwanafunzi na kujua udhaifu na mapungufu ya kila mmoja wenu. Basi nawasihi tu kwamba wakati wote ule ambao tutapeana kazi ya insha ya mazoezi, lazima sote tuizingatie, tuitilie maanani, kwa sababu ndio mbinu mwafaka ya kuweza kupima iwapo watu walielewa kile tulichozungumza au la. Hata hivyo, ningependa kuchukua fursa hii kufanyia zoezi insha ya kwanza ama marudio. Ningependa kuchukua fursa hii kufanyia marudio insha ya kwanza ambayo ilikuwa ya mdokezo. Na nitataja tu kwa kifupi baadhi ya matarajio ambayo tulikuwa nayo. Katika swali langu la insha ya kwanza, nilipeana mdokezo, nikasema wingu jeusi lilitanda angani. Wingu jeusi lilitanda angani. Huku upepo mkali ukivuma. Kila mja alikimbilia kiamboni. Kila mja alikimbilia kiamboni. Wale ambao wanaendelea kujiunga nasi, tafadhali tudumishe utulivu na ukimya darasani ili tuweze kupatana kwa njia iliyo murua kabisa. Mara alama za dukuduku. Tuelewane hapa kwamba unapopewa insha ya aina hii, mwanafunzi cha mno lazima ujipange kimawazo ili uamue mkondo wa maudhui utakuwa wa aina gani. Kwa mfano, katika insha hii wingu jeusi lilitanda angani huku upepo mkali ukivuma, kila mja alikimbilia kiamboni, mara alama za dukuduku. Sasa mwanzo, hatua ya kwanza ni lazima ufikie uamuzi wa mkondo wa maudhui, na ningependa tuangazie hapa kwa makini. Unapopanga mkondo wa maudhui, usifanye kosa la kutojipanga ama kupanga katika kazi yako rasmi. Ningependa uangalie upande huu, ujipange kusema maudhui ambayo ungependa kuangazia yatakuwa maudhui ya aina gani. Maudhui ya insha hii yaweza kuwa: moja, shughuli za upanzi. Tukirejelea mimea. Na iwapo utaamua ziwe shughuli za upanzi, taja kwamba ukame uliokuwa umekithiri
umekithiri kunifikia kikomo. Ukame uliokuwa umekithiri ulifikia kikomo. Iwapo umeamua kwamba wale ambao wameingia darasani, tafadhali zima sauti zenu, kwa sababu wengi mnaingia mkiwa na itilafu za kimitambo, hivyo basi kusababisha kelele nyingi sana. Wale ambao wameingia darasani, hakikisha mnazima sauti zenu. Kwa hivyo nilikuwa nikisisitizia hapa kwamba unapopewa insha ya mdokezo kama hii ambayo umepewa hapa, insha yetu ya kwanza, amua maudhui ambayo ungetaka kusimulia. Na kama ni maudhui ya shughuli za upanzi au mimea, basi rejelea swala la ukame uliokuwa umekithiri kufikia kikomo. Kwa sababu dalili zote, dalili za mvua ni mawingu. Ukishafikia hili, ningeomba uangalie hapa kwamba ujenzi wa maudhui yako lazima uweze kufuata mtiririko fulani, na mtiririko huu uweze kujenga kuanzia mwanzo wa shughuli nzima ya upanzi, pilika pilika na kukurukakara za shambani, maandalizi na kadhalika, hadi mnapo sasa kupata zile shughuli kabisa ya kupanda. Na baada ya kupanda, tunajua kwamba kuna kupalilia, kuna kunyunyizia dawa na kuna kuvuna. Kwa hivyo lazima mtiririko wako uwe umefuata mkondo huo, kwamba kuna maandalizi ya shambani, kuna sasa upanzi wa mimea yenyewe, kuna kupalilia, na kunyunyizia, dawa, bila kusahau, kuongeza, rutuba, kwa kumwaga mbolea. Kumbuka, hizi ni hatua ambazo unafuata. Vile vile, shughuli ya kuvuna mazao. Kwa hivyo, tunapoongelea uzito wa maudhui wa insha yako, tutaangalia zile sehemu muhimu ambazo umedokezea ama umegusia katika masimulizi yako. Kwa hivyo katika kusimulia insha yako hii ya shambani, katika aya zako za kwanza, tunataka kuona umesema kwamba ukame umepotea. Umesema maandalizi ya shambani. Katika maandalizi haya, kumbuka, kuna msamiati ambao tunautarajia. Msamiati tunautarajia ni kama kondeni. Kuna kulima. Wakati mwingine unaweza tumia maksai na plau. Ile unayovuta ukitumia kulima. Kwa hivyo, baadhi ya misamiati tu ambayo inafaa kuchipuka ni aina hii. Kuna mimea kuchipuka
kuchipuka kwa miche. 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 Kuna swala la mbegu. Kuna swala la mimea kuchanua. Kuchanua. Kuna swala la kukomaa na kadhalika. Nina maana gani? Kwamba katika ujenzi wa insha yako ya aina hii, kwa wale wanafunzi ambao waliamua kwamba ni shughuli za upanzi shambani, basi mtindo unaochukua lazima mtiririko uchukue muundo wa kuashiria swala la ukame kupotea, ulete swala la maandalizi, maandalizi ya shambani, na katika maandalizi ni swala kuu la kulima. Unaweza amua kuanza na kufieka na kadhalika. Ukishaandaa shamba, kuna swala la upanzi wa mimea yenyewe ambayo ni mbegu, kuna kupalilia na kunyunyizia dawa, kuna kuongeza rutuba kwa kumwaga mbolea na kadhalika. Kuna swala zima la kuvuna mazao. Kwa hivyo unapoangazia insha ya aina hii na uwe umechagua mkondo huu wa kimaudhui, kwamba maudhui yako sasa yanajikita katika shughuli nzima ya upanzi, basi haya ndio baadhi ya mambo muhimu ambayo lazima yajitokeze waziwazi ili kusawazisha maudhui yako katika masimulizi yenyewe. Vile vile kumbuka kwamba kwa kufanya hivi utakuwa umewasilisha maudhui ndio, lakini lazima katika masimulizi yako baadhi ya mambo yajitokeze waziwazi, kama ushirikiano. Sijui kama watu wamemaliza kuandika pale ama bado. Naomba watu waandike pale wamalize. Na wanapendelea kuandika, nitaandika hapa kwa maneno mafupi na pia watu wayaandike ili tusiwe tumewaacha wengine nyuma. Kwamba kuna swala la ushirikiano. Kwamba unapoenda shambani lazima kuwe na ushirikiano katika kijiji. Ushirikiano lazima lijitokeze waziwazi, na kumbuka kwamba unapotumia fani zako za lugha, swala hili la ushirikiano litajitokeza moja kwa moja katika methali ya umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Swala ambalo pia lazima lijitokeze ni bidii. Bidii. Swala ambalo linafaa kujitokeza hapa ni swala la njaa. Kwa hivyo unaweza sema unapungia njaa mkono wa buriani, kwa heri njaa, lazima lijitokeze pale, na mambo mengine. Kwa hivyo naomba watu waandike upesi upesi hiyo kazi ili tuangazie mkondo wa maudhui mengine ambayo tunakisia tu kwamba huenda kuna wale baadhi ya wanafunzi walifikiria maudhui hayo. Tafadhali andika upesi upesi, andika upesi upesi ili tupige hatua. Dakika moja ya kuandika. Dakika moja ya kuandika. Labda tu swala jingine ambalo ningeongezea ni swala la misimu. Misimu. Swala la misimu. Kwa mfano, msimu huu wa mvua, tunaita masika au kifuku. Masika au kifuku.
masika au kifuku. Ndio kunatokea mvua nyingi. Na pia kumbuka kwamba hakuna masika yasiyokuwa na mbu. Hakuna masika yasiyokuwa na mbu. Kwa hivyo lazima utilie maanani katika maandishi wako wenyewe uweze kujitokeza. Kwa hivyo tukimkutasari tu nikimalizia sehemu hii mkondo wa maudhui ya upanzi wa shambani ni kwamba iwapo umeamua kuchukua njia hii ya kuandika insha ya mdokezo uliopewa kuegemea tu shughuli ya shambani ya kupanda, basi maudhui yako lazima yajitokeze waziwazi kwa kutaja zile sehemu ambazo nimekuangazia hapa, na ziweze kujitokeza katika njia ya masimulizi ili tukaweze kufuata ule mtiririko wako wa masimulizi, matukio na shughuli nzima ambayo tunaitarajia ya shambani. Natumai watu wamemaliza kuandika. Iwapo kuna mtu ana swali kabla tuangalie mkondo wa maudhui mengine. Kuna mwingine ambaye labda na Timothy, jiwezeshe sauti. Mwalimu, kwa hivyo umesema ni lazima tuandike hiyo ya upanzi. Tusiandike maudhui mengine. Sikupati, unasema ni lazima kuandika ipi? Mwalimu, umesema ni lazima tuandike maudhui ya upanzi na mimea. Ni lazima hiyo pekee? Swali zuri hilo. Timothy, nimesema kwamba hii ni moja wapo tu ya maudhui ambayo yatakuja katika akili ya mwanafunzi. Lakini kuna maudhui mengine mengi. Ndio sababu nimesema watu wamalize kuandika hii ili tuangazie maudhui mengine ambayo huenda wengine walikuwa nayo ama wengine wanaweza kuwa walifikiria. Sawa? No. Timothy, umenielewa? Naam. No. Ya, tunaweza kuna maudhui mengi tu, lakini kile ambacho nilikuwa najaribu kuonyeshana hapa na kuwaongoza ni jinsi ya kuamua na kuteua maudhui ambayo umeyataka, ni jinsi ya kujenga maudhui yenyewe, na ni mambo yapi tutatafuta katika maudhui yako katika haya masimulizi, na mambo muhimu ambayo lazima yajitokeze moja kwa moja katika insha yenyewe. Kwa hivyo kama watu wamemaliza, wacha tusonge, ama kuna mwingine ana swali? Kama kuna mwingine ana swali tafadhali aulize. Wangapi wamemaliza kuandika? Kwa ishara ya mikono, wangapi wamemaliza kuandika? Aha. Naona wengi tu wamemaliza. Nashukuru. Nashukuru. Tuweke mikono chini sasa kisha tupige hatua. Sawa? Tuweke mikono chini sasa tupige hatua, tuangazie maudhui mengine ambayo huenda wengine wanaweza kuwa waliyafikiria. Tuangazie sasa maudhui mengine ambayo huenda wengine waliyafikiria. Basi katika maudhui mengine ambayo wengine huenda wakawa wameamua, wanafunzi, kuna wale ambao wataweza kuamua gharika. Gharika. Unaona pale? Naona Mbochu amenyosha mkono. Je, una swali? Una swali? Hana swali? Kuna wale ambao wataamua kuangazia gharika. Na gharika wakirejelea swala zima la mvua kunyesha na isababishe maafa. Sababishe maafa. Kwa hivyo iwapo tuongelee gharika ambayo itasababisha maafa, basi lazima uangazie, ujue kwamba
kuna mambo ambayo tunahitaji kuyaona yakijitokeza moja kwa moja. Kwanza umetuambia kwamba mvua ilikuwa ya masika. Mvua ya masika. Na tumesema pia kifuku. Kifuku. Sijui kama tuko pamoja. Mvua ya masika au kifuku. Pili, mvua kunyesha kupindukia, kunyesha kwa mvua kupindukia. Wakati mwingine tunasema bila kupusa, bila kupusa kwa muda mrefu, kwa muda mrefu. Kuna swala la kujaa, kujaa kwa mito, kujaa kwa mito, kujaa kwa maziwa na kadhalika. Sasa swala linajitokeza la mafuriko. Mafuriko. Mafuriko ya maji. Labda kutoka mitoni, vidimbwini, vidimbwini au sehemu yoyote ile ya maji. Mafuriko. Kuna swala la uharibifu. Uharibifu. Uharibifu wa mimea, wanyama, mali na hata kusababisha maafa. Na hata kusababisha maafa. Kwa hivyo, kwa wale ambao wanaamua kwamba insha hiyo kwa sababu imetaja swala la mvua, kuna wale ambao waliamua sasa maudhui yatachukua mkondo wa gharika au mafuriko. Na sote tunajua kwamba mafuriko mara nyingi huwa yakitokea yanasababisha uharibifu wa mali, uharibifu wa mimea. Pia kunatokea swala la mmomonyoko wa udongo. Kuna mmomonyoko wa udongo. Kwa hivyo, katika kupanga masimulizi yako, mtiririko wako, lazima tuone mambo kama haya yanajitokeza. Na yajitokeze vizuri. Kama matukio muhimu ya kulenga maudhui. Katika uharibifu huu, kumbuka shughuli za ukombozi. Shughuli za ukombozi. Kuokoa mali na maisha. Kuokoa. Kuokoa mali na maisha. Kuokoa mali na maisha. Kwa hivyo, lazima kuwe na hizo shughuli za uokozi. Uokozi.
Vile vile, kuna mambo muhimu ambayo huenda yasiwe ya muhimu sana katika maudhui, lakini yanachangia pakubwa sana katika kusawazisha maudhui yako ukitaja mambo muhimu kama haya. Na yanakuja katika sehemu ya mtiririko na mshikamano. Mtiririko na mshikamano. Katika mtiririko na mshikamano, mwanafunzi insha hii itakuhitaji uelezee matukio hatua kwa hatua. Matukio yako yatokee hatua kwa hatua. Kwa mfano, mvua inapoanza kunyesha isionyeshe dalili yoyote kwamba kutatokea maafa, kwa sababu watu watakuwa wanafurahia kulikuwa na ukame kwa muda mrefu, labda jua lilikuwa limewaka sana, kwa hiyo wanafurahia kuwepo kwa mvua, na matarajio yao na maombi yao kwa Mola watahisi kwamba yamejibiwa, kwani mvua ikija sasa watapanda mimea, ukame utaisha, njaa itaisha. Kwa hivyo katika utangulizi wako kidogo utaonyeshana ama utaashiria matumaini ya wanakijiji. Utaonyeshana kwamba ni watu wenye wanaonekana wana bashasha, wana matumaini mengi na wana pilika pilika za kujishughulisha na shughuli za mashambani na kadhalika, bila kukumbuka kwamba huenda kukatokea mkasa. Kisha katika aya ya pili utaonyeshana mvua inapoanza kunyesha bila kupusa, na nimekuonyesha hapa kwamba mvua inanyesha kupindukia bila kupusa kwa muda mrefu. Na hapo sasa unapoleta swala la maafa lije polepole, kwa mfano vyumba vyetu vyote vilianza kujaa maji yaliyozagaa kila mahali, vyombo vilianza kuelea juu ya maji na vingine vikaanza kubebwa na maji yaliyokuwa sasa yanafurika. Punde si punde, miti ilianza kuzama. Na miti inapoanza kuzama majini, wewe uko wapi kama mhusika mkuu? Lazima uonyeshe watu wanajibidiisha kujaribu kupanda miti, labda kujaribu kupanda juu ya nyumba, wengine wamekimbilia milimani juu na kadhalika. Kwa hivyo unapojaribu kukimbia kule, wewe binafsi jipe nafasi muhimu sana katika masimulizi yako. Katika sehemu hii ya gharika unaweza kupata alama nyingi sana za maudhui iwapo wewe kama mhusika mkuu utajipa nafasi kubwa katika matukio yote. Kwa mfano, maji yalipoanza kusambaa na kuzagaa kila mahali, maji yakajaa vyumbani, tukasimama nje tukajaribu kupanda juu ya mti. Punde si punde mnuno wangu ama mdogo wangu akaanza kusombwa na maji yaliyokuwa yakifurika, huku wavyele wangu wakipiga nduru pia wakijaribu kujiokoa. Wewe kama mhusika mkuu, kwa sababu sasa wewe una ujuzi wa kuogelea, unaweza piga mbizi majini ili kumuokoa mnuno wako. Piga mbizi, ogelea, okoa maisha, mweke begani, jibidiishe ili mkapata sehemu ambayo imeinuka kama juu ya mlima. Ukijipea nafasi ya muhimu katika insha hii jinsi hiyo, basi utajihakikishia nafasi ya kupata alama nzuri. Kwa hivyo katika mtiririko na mshikamano, nimesema kwamba simulia matukio. Simulia. Yeah. Okay. Simulia matukio. Ya matukio kwa mpango yanavyotokea. Kwa mpango yanavyotokea. Pia nimesema kwamba chukua nafasi muhimu kama mhusika mkuu. Chukua nafasi muhimu
kama muhusika mkuu. Unapochukua nafasi hiyo kama muhusika mkuu, mwanafunzi, wewe sasa unakuwa shujaa. Wewe unakuwa shujaa katika insha. Lakini kumbuka, mbali na wewe, taja shujaa wengine. Simulia mashujaa wengine waliokoa maisha. Simulia mashujaa wengine. Ili usionekane tu binafsi kwamba wewe ndio unayefanya kila kitu katika swala zima la kuokoa maisha. Lazima pia uwatambue wengine waliojishughulisha na waliojimudu kuokoa maisha. Kwa hivyo, kwa mkutasari tu nimesema kwamba kwa wale ambao wataamua kuchukua mkondo wa gharika katika ule mdokezo, basi haya ndiyo ambayo ulistahili ama ungestahili kuangazia, lakini kumbuka yawe katika njia ya masimulizi. Na baadhi tu ya misamiati ambayo ningetarajia hapa ni kupiga mbizi, maji kuzagaa, vyombo ama vifaa kuelea juu ya maji, maporomoko labda kutokea, swala la kupiga mbizi, kuna swala la kuogelea na kadhalika. Kwa hivyo kila mkondo wa maudhui utakaouchukua, lazima uteuzi wa maudhui ufungamane na maudhui yako. Uteuzi wa msamiati ufungamane na maudhui yako. Na msamiati huo uwe unaibuka kutokana na mazingira yenyewe, msamiati huo utokane na matukio yenyewe, msamiati huo utokane na mambo ambayo utakuwa unajishughulisha nayo katika shughuli nzima. Kufikia hapo, wanafunzi, naomba niulizwe maswali. Mna dakika tatu za maswali. Yeyote ambaye ana swali tafadhali aulize. Kama kuna sehemu hujaelewa, muende kidhinji. Mwalimu, naweza tuma hiyo kazi kwa Google Classroom? Naam, nitatuma pia vile vile. Huwezi kuona maandishi yangu? Nimekuja. Oh, umechelewa. Aya, samahani, nitaituma, utaipata pale. Kama kuna mwingine yote ambaye ana swali? Yeyote mwingine ambaye ana swali? Iwapo hatuna maswali ya ziada, nashukuru kwa wale ambao wameweza kuhudhuria kipindi cha leo, na hasa wale ambao walifanya kazi na kuiwasilisha katika Google Classroom. Wengi wenu tayari kazi zenu zimeshahakikiwa. Kwa hivyo kile tu nitakuomba, nitakurai kwamba upitie insha yako tena, uangalie iwapo kuna mapungufu yoyote ambayo ulikuwa nayo, angalie iwapo kulitokea labda makosa ya kihijai ama makosa ya sarufi ukaweze kuyarekebisha. Na vile vile ufanyie mazoezi zaidi, unaweza andika insha hiyo tena kwa kuangazia ama kwa kuzingatia yale ambayo tumepitia leo, ili uiboreshe zaidi, uiwasilishe tena ili niipitie nihakiki. Nawe kwa kufanya hivyo utakuwa na uzoefu wa uandishi, utajenga ujuzi na utajiamini vile vile katika uandishi wa insha. Hata hivyo, kesho tutaangazia marudio ya insha ya methali ambayo tuliwasilisha, na majaliwa yake Mwenyezi Mungu, siku ya Jumatano tutaangazia sehemu nyingine ambayo itakamilisha insha za kiubunifu. Wacha niwatakie kila laheri, mchana mwema. Tutatagusana zaidi katika mtandao wa Google Classroom, ambapo nitawasilisha kazi
pia nitajibu maswali ambayo yataibuka pale. Asanteni sana. Thank you.